nyinyi watu wanza mnapenda kutufanyisha kazi ya umabi. Ah! Mnadhani mnapenda kutufanyisha kazi ya kupoesia inji mafi. Inakuwaje tu nyinyi ndo mnadetu wasichana warembo? Mnataka mzae maraika? Imetosha. Imetosha. Nafu sisi mnatuatia su wasichana sura mbaya. Tumika akiri. Tuinuke kwa yeye. Mudetu wasichana sura mbaya. Na sisi tudetu wasichana sura nzuri. Ndo tuzae vitu ziko katikati, ziko hapo katikati, ziko adrist. Kwani mnataka sisi tudeti sura mbaya kwa sura mbaya, mnataka tusae chibansi. What? Chibansi. Oh no. Oh no.